Naam, ndugu zangu, natumai kwamba mko salama kabisa. Nipo saizi sehemu zinaitwa Lwandanyi. Lwandanyi inapatikana karibu mpakani mwa Kenya na Uganda. Na nimekuja huku kwa minajili tu ya kuvuna mahindi na kugongoa. Na kuna ukulima, shughuli za ukulima ambazo zinafanyika huku ni katika shamba hili. Tumeweza kufanya shughuli za ukulima, sasa tumekwisha maliza. Ukiona pale mbele, kama hebu nione kama unaweza tazama wale wananchi, ni kwamba kuna shughuli pale zinaendelea. Wamekuja na mashini zinaendelea za kuweza kugongoa yale mahindi. Kwa hivyo nimekuja tu kuhakikisha kwamba kile kitu kinakwenda sawa. Lakini ninachofanya kwa sasa ni kwamba niko natembea hapa shambani kuona shughuli za ukulima zinakwenda vipi. Muda mwingi katika maeneo huku mbele kuna sehemu ambayo mahindi yanafanya vizuri, lakini kuna kwingine ambako mahindi hayafanyi vizuri sana. Pale ng'ambo, ukiangalia pale ng'ambo, ule mlima ukiona pale ni Uganda. Tuko karibu na mpakani pale ni Uganda. Kwa hivyo ukikimbia na ama kwenda mpaka pale, ukikua kwa ule mlima pale, utakuwa umefika Uganda kwa Yoweri Kaguta Museveni. Na pale ng'ambo kidogo ndio mpaka ule wa Kenya na Uganda upo, katika unaitwa mpaka wa Luhaha. Sasa hapa ni karibu na pale mpakani ule wa Kenya na Uganda, na sehemu yenyewe inaitwa Lwandanyi. Constituency ama eneo bunge hili ni eneo bunge la Sirisia. Lakini ukivuka kidogo ukielekea huko ng'ambo, pia ni sehemu za Cheptais ambako zinapatikana katika eneo bunge la Mount Elgon, kule kukiwa ni kwa John Serut. Na sio John Serut, ni Fred Kapondi kwa sasa. John Serut ni marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini hapa ni Sirisia. Sirisia ni sehemu ya Meja Waluke. Huku kuna mashamba makubwa kwa kweli, ukiangalia ukijaribu kulinganisha na kule ambako sisi tumetoka, kule sehemu za Bungoma. Bado hii ni kaunti ya Bungoma, lakini ukisogea mpakani kidogo pale mbele kuna Busia, inapakana na kaunti ya Busia. Sasa mambo yako hivyo. Hizi watu huku wengi ambao wamenunua mashamba huku si wenyeji wa huku haswa, lakini wameweza kununua mashamba huku. Huku mashamba kidogo yanakuwa marefu marefu. Kwa mfano huyu jirani yetu huyu ni wakili fulani maarufu ambaye ameweza kuja huku. Sasa shughuli ambazo wanafanya kule, wanafanya shughuli town, lakini wameamua kuja huku kuweza kusettle huku. Huku ni sehemu za Lwandanyi ambako nimekuja binafsi kuweza kuangalia shughuli za ukulima ziko namna gani.